Mwalimu Luka. Mama kidogo anaona mshale ndio. Uko unakuja namba ngapi? Chini kabisa. Wewe anakuja namba ngapi? Selina. Wewe anakuja namba ngapi? Namba 1. Hapana, huyu namba 3, namba 10, 20, unakuja namba ngapi? Shuleni kwa wapi? Selina. Shuleni, shule kwa wapi? Ukisema shuleni kwa wapi nitakupatia buku. Ujui? Pone je ni kwa wapi? Shuleni kwa wapi? Uko pale. Iko wapi? Uchi ati iko wapi shuleni? Shule ya msingi ngasa. Sijauliza inaitwa jina gani. Iko wapi? Iko pande gani? Huku. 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 Kunaitwa aje huku? Kijijini. Eh? Sema ile neno. Umbo, umbo kwa kimazee inaitwa aje? Inaitwa Oruguchi. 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 Ile ni ile ya nini? Ile ni ya ng'ombe ama ni ya punda? Hii inaitwa aje kimasai? Ndilori. Ndee? Ndilori. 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 Ah. Unajua kuishika?